السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. وتكون إيماني نمحبة نوسلام غني منزوني ينسبي حسباب ويميز منه سبحانه وتعالى. Harimo wana dakika banu ngarjuhu mtiniani ze video rjuhandisa ze barnamaj. Ikawo ze video hizo ngarjuhu wananrongo ikawo zi jiri. Rangu juzi ngarjuzi wana idati pia ikazi wa harimo ze khabari. Rangu juzi ya dojuru da waze khabari za jiri. Aizo ya waze khabari hizo ulawana na usilamu ngarjuhu hamba ukana ikiyama isa igabili. Tsundoka approche, c'est déjà commencé. Yani tsundoka re kiyama ngiyo approche, ringio karibu, no ye kiyama isaya ndisa. Ula wana neze khabari juzi wono sukwa lewo, neze dalili, neze ala, mangarujumu tira ne video, wari mambie neze nrungo pia, ye kiyama isa yandisa. Yabo, le suala libaki, ya ukana ye bufundi, le juju, izo nungo zinwa jizo. Ye dajale, izo nungo zahe kiyama isa andisa. Awe kangu anzo ulinde, izadunga abu yu Allahu alamu, mnyezi mungoda ujuo, izahe kiyama isa yandisa. Watukufu wakiri narandise, watukufu wakiri ni mwanzao ni hasibabu ya mnyezi mungu. Mnyezi mungu na rihifazi ya riauni ya jeliri beze ritubie. Watukufu haina yatuwa hiya tubia na beze ya tubie. Haina yatuwa hiya jana tauba na beze ya jana tauba. Ngarjuhu na zikabarusu kwa leo. Haina mrika ungu tso yekaze maliza hiya jia wa hima jumba na fiju na beze ya tuwembabi ya sodaka. Raha ye jaju habotasi hodobuwe matso ya jihunda deja yeki ya mesa yandisa. Watukufu wakiri ngarjuhu wona zikabari harimum na muda mshashivan. Ikawa ngarjuhu tende ringa sina video rjuhu kanza randiso mone sani ze video hizo ngarjuhu zandisa. Ili redominikani ze video hizo nzima hanzima ili riwone na huminikani ze proevu ne ze dalili ze nrongo pia hata riwaswili retimizi edarasa. Aizo ya ngarjuhu mtahani samaha. Tena ngarjuhu taha samaha. Ngarjuhu taha excuse. Ye barnama jabidiri eleze usiku wa leo. Uhusu mtume Isa. Omzalo hamtume Isa. Nemana ya Noeli, Christmas, no mahala ya ndisa, nezalaya, ne madhambi ya hemu islamu ya fete Noeli. Nele dhambi la mrumzadze, au mrumbaba ya mbiye mwanaha hewkana ya zinruzinu ya uhulia papa Noeli. Imzadze wunge na madhambi hindini huso ni mwenyezi mungu. Imzadze wunge na adhabu hindini huso ni mwenyezi mungu. Ekaka jaweza ya tubi ya estaghfiru. Aizo yotemu ilo treze mpurta au kama udu leventikati. Ya mungo juwa nruungu wa shesa wa walangu wa kuwa harumazi khabariza hao. Muislam ya feti Noel. Yele dhambi la hindini. Au kana uwajoku ilo darasa hiyo ngejoku kama udu. Deme na laliko wanzani rjari juwe e Noeli e manabu hindini, e Papa Noeli e manabu hindini, ye Christmas e manabu hindini, o kweli wa mtume Isa hindini, e mtume Isa hazaluaje izo pia ngarjuzi lunga maudu e kamsa mwelewa, ngujo taparu mweje e muka iyo tinde madai hatu ya leo. Kwa bidirele zelesha yu ngarjuhu fanya maudu le 24, ushelewa le 25, ritueleza e barnama jiyo maudu 24. Na rilaliko wana, rilaliko wanzani, rilalikeze fami, rijeri dunge maudu kumasihu, maudu 24. Au kangojoka le 25 iyo jurferie, wanru kwa nenda hazini, owenji kwa nenda hazini, watoto wa rengeli vakansi. Aizo ya wana rjiprogramme, rijeri shilie ze khabari hizo. Yele dhambi la mru isilamu ya re nga umri wa he Noeli watilwe madende ya he Noeli ya kaza hondani hahe ye mru wonge na dhambi hindri ni husoni mwa mnyezi mungu ema na humri ula hindri mru watu jonga madhambi na ekachi kama nungu ujuparisa wandu wenji maskini wandu wenji mungu wajua ufanya shakwa tujuzi wafanya mnyezi mungu na wasamihi mungu watu wasamihi ya jeliwe shie wabezu watu ubie wenji kwa tujua ema na humri ula hindri. Izo maudu ngarjujwa ze khabarizo. Omri, domuri, omri ula mdungo uo na ilarbr. Ila idingo kazi wa wanru wa fete Noeli. Omri ula. E ule mana hao hindri. Ye originali ya hayo hindri. Ye mana heze kulorizila hindri. Eshelo ya utujurenga ukazo bandani hao. Hujo kafiri harahusi kuwe jaja. Hujo nja mroni bure. Utujite mroni hasibabu ya mri.
utujitumro ni hasibabu ya mri. Mratu njumro ni baka mtujwe mana humriula. Ngamjumambia nize sekreza humriula maudubu wa tukufu. Eka mwisha ze sekreza humriula ngamjumushangaye. Ulati mri wa basi wakazo malahoni. Hata sio. Aizo watukufu wa kheri wa imani. Ngarju wona ze khabari hizo. Ngarju ziona. Ngarju zeleza. Hura jiwa hazo ze khabari hizo. Omri ula ulanda ubi. E ula uja je. Zabari ndini muislamu. Utisubuti ukaza omri ula uhao. Tibasi muislamu utambie mwana hako. Ukana yembe nrinu huhuliwa ni Papa Noel. Ukabu hunduma dhambi madziro. Hudepanse ze limiti. Zabari ndini mjodo geleza ze khabari. Ukabu ye noweli wanonrondo wa fete noweli ngo kalitenra we kutinzima abu mzati bade ka hu wambanga we ntujua noweli ngo kalitenra ngabu wamba okana mtumeisa woyi mungu ngabu manaswara warenga uka mtumeisa harie mungu shayo tindete mwi hacho mtubira mbrefu rjonjo harumazi khabari za hekiyama rjo mwone sani ze video shambira mbrefu ranzi jeni mwone zi uka mtubira mna mbrefu e titri basi nga wanrueleza ukana mtumeisa harie mungu ngo mwabudi ya ukariende ujane mvua hariende ujano zinu hariende ujano zinu ngo zilo duja ni pia yabo we kutsi harumu wandu wawo numero 2 nga wamba ukana mtumeisa yeti mungu sha ye mwana wa mungu na wekutari mwandu wao. Mwenyezi Mungu la myalid wala myula. Mwenyezi Mungu kajazaya no kajazalu. Ngabu wambe ukashe mtume Isa ngeharimwa owungu daina mzadzahi. Yani hange wazima harimwa owungu daina mzadzahi. Yabo wakaza Mwenyezi Mungu ndrabo ukana Mwenyezi Mungu afanya zina. Astaghfirullah. Yabo wambe ukana Mwenyezi Mungu aukana hari halala na Mariama hazaya. Na Mwenyezi Mungu wetu mwanadamu. Kana tufanya zina. Astaghfirullah lazima tubuli. Aizo wewe haina namna ujoka ufeti noweli. Ngawe harimu adhabu. Bumu islamu. Ngawe harimu adhabu. Reka hudungo wa mwandu wambaye mungu. Abu hukufuru mungu. Reka hudungo wa mwandu wambaye mwana wa mungu. Abu hukufuru mwenyezi mungu. Reka hudungo wamba nge wadzima no mungu. Denda mzadzake. Abu hukufuru mungu kaza mkondrabu. Ayuzu ya huzondraru. Kutsi na namna bumu islamu. Ujoka ujua ufete Noel. Waka mungu wafete. Waka mtumeisa nguzalo. Wongu wa renga. Waka mtumeisa mwana wa mungu. Na wehu amba kulu huwa Allahu ahad. Allahu swamad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakula kufuwan ahad. Yengo rengo mri, ukaze, ufete, ukamgunguzayo. Ngo rengo mri, wanowel ukazoda honi, wombadani, ukamgunguzayo. Na wongo somo kululo ahad, omri ula, ngo jema na omri ula, ngo jema na omri ula, urodi ngo kaza. Ngo rengo ukaze, omri wombadani, ani ngo participe, kam nyezi mgunguzayo, nyezi mgunguzayo, kululo Allahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad wa tukufu wa iman nambeze mpartaje darasa bainu amana ngamjohu ziswa husani mwenyezi Mungu ya darasa leo nambeze mwi partaje haukana sati mwambia ne titri ya maudu ilo wanadamu waishie uke sababu wakemria ishie yatijofanya mzaha hato wanaha hiharimu kufari hato wanaha hiharimu shirki hauko wajoro ya madhambi yao mdo wa baba na wazazi zabarindi hauko wanao kwa tujua nungu zao mnamwana wa katra, mnamwana wa siza mnamwana wa wita, waka tujua nungu wajua mtume alayhi salatu wa salamu hamba ukana, mtume salamu hamba indini kullu mauludin yuladu ala alfitra haina mnamwana ngutu zalo islamu fa abawahu yuhawidani au yumajisani au yunasrani o wamzaya du wakohu mdunzanzia ya uyahudi au ya kiunasara au mdunke umajusi ya rungo tsorai mazambi ya ubu mzati ikemwa naka kwa kunde humambioka nzo baba nuhuhuliwa ni Papa Noel humambazen rabu hizu ya bu humambia husawandu somtio karimwe dini ya hima naswara wewe ubu mzati mtumeha mba fa abawahu mbabahahe au mzadzahai, waundo wadunza we mwana edini, ukadunga unaswara, au dunga uyahudi, au dunga umajusi. Sha wana pia wazala wa islamu. Aizo wazazi mtiruwa ele bailo hoso ni mwenyezi mungu. Ukanyida ni mwandisi zo wana hanyo, wafanye ukufari, wambe mungunge na mwana, na kapati nongozi kuheza mwenyezi mungu si uhamandi zo, mwenyezi mungu ye unerveha. Tseida mwenyezi mungu wazamba harumu hadithi lkudusi, hamba indini, hamba yashtumu ni ibn Adam mwanadamu ngundeyo ishiye hadithi al-Qudsi mwenyezi Mungu kajamba ukana mwanadamu ngufanywa dhambi no vanunga bo dhambi ngabo ndini mwenyezi Mungu kamba yashtumu ni ibn Adam yashtumu ni ibn Adam ngunlihidzu mwanadamu asinilihidza yakulu annali walad ngwambukatizaya
yeti zayaji na mimi sina mrumshe Mwenyezi Mungu ambaye alimwambia Qur'an anna yakunu lahu walad wa lam takul lahu sahiba Mwenyezi Mungu atokana mwana jeje na yakati na mrumshe Mwenyezi Mungu azaje na yakati na mrumshe ujikaba Mwenyezi Mungu afanya zina astaghfirullah alazim wa tubu ilai akutoka subutambe hapo mtume sade Mungu la haula wala quwwata illa billah zonti pia muislamu tahadhari aizonzwanza nilete ili rjonjo harmwe video rjo handisa ze video zili na nzao ni mniken ngarjo do na ze image vanu ngarjo do na ze image ngarjo bua vanu rdoangalia ze image na ngarjo doangalia ze image vanu na si reshe volume yani huno e volume ngarjo do here alafu rangalia image ili zinrongozi kayendro zendeleye enamna hazo aizo ya kwa za imaji nga rjoma ndisi za banu mdo anga la za imaji alafu ya volimu ngejuka njema honu aizo ya wasati kanzani mtendeze ni mbabi ritowe zi khabari za ukaya yetemu ya maudu na mpartaje video haraka ikanga nyabu utieje emu yako kabufundi nga sivano relewa mrelezo wanzani mrati kubaliha kufuru mrati kubaliha aswi mrati jitinde batani uambo kaudu wanzani watunga ranzori fete trawa lakum dinukum waliyadini ya Qur'an yeleza lakum dinukum ngangene dini yahanyu waliyadini ngamine dini yangu ma aabudu ma taabudun min tuabudia izo muabudiao yabo mtinte khari mwa ritmu huambaka na ritofanya boko ihorilio ash ihorilio na ridunge ritmu shatsi ya ukufuru mungu shatsi ya udea mungu utabana ridunge ritmu sha ritmu ya uvangu ritmu ya ulambaye shatsi ritmu ya ukufuru mungu ya Qur'an isa ilezandro, kuli ya ayuhali kafiru, la aabudu, ma taabudu. Ya yetiyama, nsu abudia izu muabudia, wala antu maabiduna ma aabudu. Na nyika mtu abudia izu ni abudia. Hina mbrugene, lakum dinu kumwale, ya kau aminu kuhusilamu, ndi dini njema, utikubali mrautia, wende ufeteze tuza. Mna kesti mtiti, rjonjo harima ye temu ya hatu ya leo, rjonjo harima ye temu ya hatu ya leo, ke temu ya mtu meisa, neze kabari za Christmas, neze he Noel, umri ula ula ndahubi, ya mana rokutu umri ula zabari njini, zo pia ngarjuzi wana, ya mana papa Noel indi, zo pia ngarjuzi wana, meso, inshallah ta'ala, deme, yonde temu ya maudu, ngaranzuri jirishilie, mbati jokubali, hauka maudu le 24, ushelewa le 2 juru 25, ya wewa na hatu watu jokubali mruha hadalo. Aizo, rahani janji wa harimwa yetemu amusulim na skesti mtiti. Na kesti mtiti. Emparo na ema nasora. Awema Yahudi. Ensoa yidi ya dhuli hejia hatu sisi. Wadorenga mafoto. Warenge magonzi. Mabaribari. Wadorenga mafoto wa participe onasi. Wadorenga ukainde yidi. Reparticipe sinu wa islamu. Urizangara magonzi. Mparo zona. Amuzi zona. Eka kama japoro zona ngujutapale. Babufu njika kama japoro zona. Eka kuda poro zona ngujutapale. Mparo ziwana. Mparo ni Mayahudi ni Manasara. Yeidie ya hatu sisi. Yeidie ya dhulhej. Uparo ni Mayahudi ni Manasara. Warenge uparo wona ni Mayahudi ni Manasara. Ni Mayahudi ni Manasara. Uparo wona. Warenge magonzi, mabarbari. Wado filme. Wapartisipe ya hidi ya dhulhej. Uparo wona ya fitri ya Ramadan. Uparo wona. Warenge mafoto. Wa filme da wanasi wa namna sisi likufanya ukatasi ngar swalio ndasi nawo mparo wona wadozifanya yema na wewe utungwanza uvaize nguo za papa Noel zibaridi uislam yewe wodo huja wewe tinze magonzi wewe ndo kama foto da wanasi wodo jawe renga mafoto da wanasi ne magonzi likutinza wodo huja uriswalio yidi wacha wahima bana mjahid mirdo swali sinawo wodo jita takbiri udoona utera mafoto kangar swalio ndasi nawo uislam na mjeru swali Yewe wema na utungwanza urangaza ngoza hauvae. Aya, ngova yurende. Yewe hindi. Kwa Islamu. Kuzingare dini yako la kumdini kumwalili. Yeni mbrigene dini ya hae. Utukufurunja mroni bure bu watukufu. Ayuzo watukufu ngarajonji ya basa harimwetemu. Abasa inu tikanzani mwambieni. Abasa inu ngarajo handisa. Ili rajojua rimtinie ni ze video. Ranza urimwoneseni. Mengoni mweza alama. Ukaye kiyama isa approach. Si approach. Le kiyama se deja komase. Ye kiyama isa yandisa. Kaiti kumasa ye kiyama isa ija. Ngarjo mtinanize video wabasa na mjiprogramme mjimwishilie. Ava ya utiaze video. Ilirjo handisa idarasa. Na we video ngedutilo ndo mweleza nize prevu neze hadithi za mtume nizo mtume hamba. Pia mtudo mweleza nizo kurwa niye hamba mtudo mweleza nizima nzima mwilimu mwone zikabaru kakabati mzahe kiyama isa ija. Narinjiye uharimwete emu. Eka msanga ni tayari bismillahi tiyeje emu randisete mu ya hatu baila rikauti ya yetemu ya maudu ili mjue suji ya maudu ili hene mralalike mwana lalikoa ili mraja jue ukweli na uhakika wakeze nongo mrati juhadalo. Ukua na hatu nkwa hadalo au. Wahadalo. Audhu billahi.
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد وتكفوا عندنا رحمة الله ومنزمه يرجلي رلي وإسلام Garitsahau zirahma za Mwenyezi Mungu zendeleye ekairi wa keziumbe mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya Ibrahimi ya Mungu ratsaha za salamu ne za amani zendele mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ritashie mtume zirahma na amani Mwenyezi Mungu mnikeze rahma na amani gani mwambie ninyo nsipia inni uhibbukum fillah je vous aime grâce à Allah gani mwanzoni nyonsipia hasibabu ya Mwenyezi Mungu Je vous aime grâce à Allah. Ngani mwanzoni ni siwavenza hasibabu ya Mwenyezi Mungu. La fin du monde c'est déjà commencé. La fin du monde c'est déjà commencé. Yekiyama isa yandisa. Zihala manga bontinti. Ngabo zihala mazahari hari zentinti sazijapia. Tujoshanga. Zihala mantinti za hekiyama zontipia sazija. Aba hayinu risarandisa zi alama zobuhari. Zohambwa alama tulwusto. Risarandisa zi alama zobuhari. Yabwe ezamwiso izondeze kume nziro. Izwe kazandisa abo basi. Yabwe kahambanda jale, jujana maajuja, abo izondeze. Abo katuye kia maisa, abo katunga nuratimizi. Abo katimizwe dunia renje akhira. Aizo mrele wendo, ze alama ntinti, za heki ya mazafumbula, wabotu jaweki ya mangyo karibu, tungo jaweki ya mangyo karibu, izo sazija pia. Ze alama ntinti za fumbuloka, izo kamzi wana weki ya ma-approach, zi sazija. Aba harisari njo harimwa, ze alama tulustwa. De ze alama zo buhari. Ya wanga si buhari. Ya wenda uyawo ndefe. Dutuandisa ze mku, ze nongozisi. Rahane janji uharimwe temu, na mnikane video na mweleza nizi khabari. Namni sami hirito wefatiha ya hajabana. Bakwele kia mangejao. Namni sami hirito wefatiha ya haja. Basi wa islam. Arebesho wananyasi watabihao wa islam. Harimwensi ya shini. Nensi ya hindi. Namni sami hirahane jamonesa nize video. Radunga zila alama za hekia marjoka uzidunga wana. Nyonsi pia. Tia jeemu. Utinie amuru ne mahaba ya hao no waislamu watabi hao hindi. No waislamu watabi hao shini. No waislamu watabi shio harimwazenzi. Riwatole fatiha. Mungu ya wanusuru. Mungu ya wasaidie. Mungu ya wanike ushinzi. Mwenyezi Mungu watu harimwazetabu walonizo. Ngabu hasatena. Ngabu mayanmari na hasatena. Mungu watu harimwazetabu. Shini plus ya 1 million. Plus ya 1 million. Waislamu. Harimwe zoni yambwa wambwa egor. Daso wanruwao. Warengwa. Owenjiwa hawa fungwa. Watulua harima majumba. Ngwa lazimishiwa wone sirkali ya shini. Warenti o usilamu. Ngwa anzibi wao. Ngwa rendwa wa tortuir. Ngwa tabishi wao. Ngwa biwao. Harimwe nzi ya shini. Zenti za kislamu wa warenga watu subuti wambia. Juzi watoka mrujue ribasi wa mpira wambwa Masudi Ozili. Wajueru wa mpira. Jueru wa mpira. Basatu anzi hazetabuzi hundro wa islamu walo iho. Hanzi hena mna watorturo wa ulo wao. Basi yeshini wa ozia kwa jabita wa mpira wa hema chia Arsenali. Esheleye Ozili ya tijobi roharimwe tele ya shini. Woyambaze ya unga mhono kwa islamu wa tabishu wao ya tabihero. Basi ze jezahe majuri wa mpira wa dunia ziko uvira wazimi. Wazimi ze paji za Masudi Ozili. Zabarindi uha tuanzi habasi. Uha tuanzi harimatuwe tari izihundra wa islamu walo shini. Harimwe kote ya mbo igor. Ikao nguwa lazimishi wao. Nguwa oblige wao. Warenti o usilamu. Nguwa torture wao. Nguwa ulo wao. Ikao mpaka urenti dini ya usilamu. Mpaka urenti usilamu. Nguwa tabishi wao namna utosha. Plus ya 1 million. Plus. Nguwa wenji rahani nti ya Komori watabishi wao. Nguwa wenji rahani wa Komori. Due fwa. Plus ya 1 million Komori karajatimu 1 million. Baso wa islamu ware nguwa wafungwa watorture wa ware nguwa islamu shini. Nguwa uwenji rahane wa Komori wansi pia. Iyo ya mwando. Ruwatole fatiha ngenjo mnezani buwatukufu.
ritowe fatika ya huo ndu watabiha wawo ranzi mwa wauni. Hii ndi tena kwelekia Mesaija.